Mimi nataka nimshukuru sana Deputy President wa taifa la Kenya kwa sababu siku ya Jumapili yeye alikuja kule Bomas, tukaambia taifa kwamba earthquake imeingia. Tunalawana kabisa. Tutatembea pamoja. Tunataka tubadilishe Kenya. Tunataka demokrasia idumishwe. Hatutaki mtu kutuchagulia marafiki. Kama wewe ulikosana na Ruto, usinilazimishe mimi nimkosee Ruto. Katiba yetu inasema kuna uhuru wa kukaa na marafiki wako na kuzungumza na yeyote. Mimi nakwambia kuna wengine wakati waliona Ruto wakatoroka mbio. Na hawa timu yake ya UDA na magovernors na MPs ambao walikuja kule, tunatoa shukrani kwa sababu tulikuwa tunataka tuonyeshe wa Kenya the people are the ones who decide. Tunaelewana?